Hapa ni mahala ambapo walikuwa wanalala watu, wazazi na ng'ombe. Hasa hapa utakapoingia hapa ndani mtaona kwamba hayo mawe ambayo mnaona pale, hiyo sio mawe. Hiyo ni somadi ya ng'ombe ya zamani iliyokuwa inatumika, ambao walitumia kufunga hii pango na kufungia wazazi waliokuwa vipofu wenye hawangeweza kutembea, wakawafungia mle ndani. Mtakuja kuona hiyo baadaye. Na kitu ambacho imetufanya tuje mahali hapa hasa ni kwa sababu wale wazazi waliokuwa walitenda jambo hili zamani hiyo walitoa amri, wakasema kwamba siku sijazo ni lazima muombe Mungu msamaha, kwa sababu kila ambacho tulitenda kwa kuwafungia watu hapa ndani ni jambo mbaya, lakini ilazimika tufanye hivyo kwa sababu ya vita iliyokuwa imechacha mno katika miaka ya 1700 mapema na hadi 1750 kulikuwa na vita kali kati ya Wakaramajong na hasa na Wakalenjin. Walikuwa na raid mpaka Nandi, walikuwa napiga hata Watugen sehemu ile nyingine na Wapokot, kwa hivyo na watu wa Sengweri. Kwa hivyo watu wakalazimika wahame, sababu sasa Wakaramajong walikuwa wamekaribia, wakalazimika wahame kwa makusudi ya kuwaponya watu wengi. Wakaamua ni heri watu wachache wakufe kuliko watu wote kukufa, ndio wakawafungia wale vipofu waliokuwa walemafu, waliokuwa hawawezi kutembea, hata kama walikuwa sio vipofu waliweza kufungia ndani ya pango na kuondoka. Sasa hapa ni takatifu mahali wasee kukaa yetu walikuwa wakiishi, na hata wakati ilikuwa wakati ya kufungia hawa, hapa ndio takatifu ambaye tumekuja tangu jana, na nashukuru tumeendelea na tuko tuna nafasi ya kwenda kumaliza.